Hello. Praise God. Amen. Tunaenda kitabu cha Yoshua chapter 12. So hii ni tukio ya wana Israeli wenye waliweza kupata ufalme, walishinda. Na hizo falme zilikuwa kama 31. So kupitia tukio tutasoma hiyo ni chapter 1 tu, verse 1 tu tutasoma. Basi sasa kupitia tukio kuna kitu nilikuwa najifunza that si wanadamu kitu yenye tunahitaji zaidi ni Mungu, sababu kama si Mungu hakuna kitu yenye tunaweza fanya na hakuna shortcut nyingine. Na hata kama unatumia shortcut, sio long term, ni short term, ni leo kesho kesho kutu imeisha. But ukitumia Mungu itakusaidia zaidi na zaidi. So ndio wana wa Israeli washinde, kwanza walikuwa na wote kenye Mungu anawaambia ndio wao waweze kushinda na kupata hiyo nimefanya ama hiyo nimeshinda. Sasa kwanza wameshinda hiyo vita, kushinda hizo vita walikuwa lazima waende na Mungu. Yeah. The moment wakienda kivi yao hawakuwa wanashinda, ndio walikuwa wanashindwa na wanakimbizwa na wanarudi wakilia. So tunasoma hiyo 12:1 peke yake. Na ili asema hivi, basi hawa ndio wafalme wa nchi ambao wana wa Israeli waliwapiga na kumiliki nchi ya ngambo ya pili ya Yordani upande wa mawio ya juu kutoka bonde la Amoni. Mawio ya jua, yani east, kutoka bonde la Amoni mpaka mlima wa Hermoni na nchi yote ya Araba upande wa mashariki. So hao wana Israeli ndio washinde, ni Mungu ndio aliwaruhusu washinde. So mimi nikajifunza na nikapenda kushare na nyinyi pia that kwa kila kitu ambacho mimi naweza taka kufanya ni lazima kwanza include Mungu ndio mimi niweze kushinda. Iwe ni nini ambayo na pata shida nayo ama inanitia changamoto, lazima niweke Mungu kwanza mbele. Nikiweka Mungu mbele, hiyo kitakuwa kitu kidogo na nitaweza kushinda. Na ni hayo tu, mnamfanikiwa. Praise God. Amen. Tutasoma Joshua chapter 13. Tutasoma verses kadhaa. Tutaanzia kwanza verse 1. Basi Joshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana. Na kuendelea sana miaka yako. Kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii: nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilicho kabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao Wakanani, mashehe 5 wa hao Wafilisti, Wagaza na Washdodi na Washkeloni na Wakiti na Waekroni tena wa. So hizi verses ni wakati Yoshua alikuwa amekuwa mzee sana. Na Waisraeli si wote ambao walikuwa wamepata urithi wao. So kuna wale ambao walikuwa shabati urithi wao wakati wa Musa, ambao tutawaona kwa kuna basi fulani ambayo inaongelea kuna wenye walikuwa shabati urithi wao na Musa, na kuna wenye ambao bado hawakuwa wamepatiwa urithi wao. 15. Musa akawapa kabila ya wana wa Rubeni kwa kadiri ya jamii zao.
Mpaka wao ulikuwa kutoka hapo Areori iliyo pale ukingoni mwa bonde la Arnoni, na huo mji ulio karibu ya bonde na nchi tambarare yote iliyo karibu na Medeba. Aya, tutaenda verse 14. Lakini hakuwapa watu wa kabila ya Lawi urithi wao wote, maana sadaka za Bwana Mungu wa Israeli zisongezwazo kwa njia ya moto ndizo urithi wake huyo, kama alivyomwambia. Aya, tuone tena verse 33. Lakini Musa hakuwapa kabila ya Lawi urithi wao wote. Yeye Bwana Mungu wa Israeli ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Sasa hapa kuna kabila moja ambao hawakupatiwa urithi. Nimesoma 14 na verse 33. So kitu ambacho nilijifunza ni wana wa Israeli wote walikuwa watoto wa Mungu. Lakini wakati wa kugawiwa urithi, hawakugawiwa wote the same time. Na katika maisha haya, mtu akibarikiwa, for example, nisome na mtu tumeenda the same school, tumemaliza, ya apate kazi mbele yangu. Na zakanga pia mimi, mara nyingi tunatanga pia sisi tubarikiwa sababu tuko maybe age mate ama tuko in the same age sense. Lakini ukiangalia kwa hii story, hata kama wana Israeli walipitia jangwa pamoja, haikumaanisha watapatiwa urithi the same time. And then, another thing that nilijifunza, urithi wako si lazima ukue kama ule mwingine. So kama hawa watu wa Lawi, hawa kupatiwa kitu. Kwa hivyo ukisoma verse 14 na 33. 33 kwanza ndio ilisama kabisa, ikielezea kwa nini hawa kupewa urithi. Kwa sababu Mungu wa Israeli ndiye urithi wao. So nikajifundisha kitu. Mtu mwingine anaweza kuwa amepatiwa baraka yake different, lakini maanisha ati mimi nikibarikiwa na yangu inafaa iko same. Baraka yangu inaweza kuwa different kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu. So unaweza ona mtu wa dunia anapata pesa nyingi na wewe unajua kwamba baraka yako ni afya njema kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. So unataka kuenda kwa Ferrari na hizo Lamborghini, na wewe baraka yako ni afya, uzima na amani. So nilijifunza nisiwahi jaribu ku associate myself ati mtu akipata baraka hii pia mimi nipate, sababu maybe we are the same age, headset, or we are in the same family, ama we are in the same place. Lakini nikae nikijua baraka yangu lazima ikuwe tofauti na yeye. Hata kama baraka yangu haitakuja, tayari nimebarikiwa na Ukristo na wokovu ni baraka tosha kwa maisha yangu. Ni hao tu nabarikiwa. Comparison is the killer of joy. Sijui kama comparison is the killer of joy. Ile wakati una jaribu tu kujikompea tu kidogo, furaha yako inaendanga. Hata ijui inaenda wapi, lakini haikaangi hapo. Na wengi wetu hiyo comparison. Alafu kitu ya pili, kwa sababu kila mtu amepata, unajua kwanza kucompare, kulikuwa na tribe nilipatiwa before Joshua 1 ikianza. Before waingie, lakini wakaambiwa please tutaenda tupigane ndio nyinyi mrudi. I think Manase kama kabila mbili hapo. Sasa hao wengine wenye wamebaki wangeambia Mungu hata sisi. Kama amepewa hata sisi tunataka ndio tuende tupigane. Hatutaki. So tuna kitu ya pili, so apart from comparison pia expectation ya kuwekea Yesu timeline. Ni kama ni tuko same So, pastor amevaa koti, amenuliwa koti leo, kwa hivyo hata mimi leo. Unapatia Yesu by the end of this week. Nafaa kuwa nimevaa kama fulani. So comparison is the killer of joy. Acha nikwambie, haijalishi ni wapi. Alafu the thing yenye pia acha tu niwaambie, nilikuwa nafunza pia wiki, ni kwamba kuna kitu yenye tuna shetani alitwist kidogo. Alitwist na akatushika nayo. Sawa sawa. Wakati unakuja ati for example, shetani anakuja anipatie mawazo machafu. Sawa sawa. Ati nimeangalia msichana fulani. Alafu kwa akili yangu niseme, lakini huyo msichana si mzuri kama tayari nimekompare. Sio kama tayari nimecreate comparison, na the moment unafanya hivyo shetani anasema, oh good.
nilikuwa nataka tu debate. Kwa hivyo unatafuta quality mzuri za huyu. Anaanza tu kukuletea huyu sasa. Na unaonaje? Kwa sababu wewe ndio the best ni kuibino. Na kuachana? Haya. Tende. Tende na Joshua 14. Tutasoma verse 6. Tuone habari za Kalebu zilikuwaje. Nasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo mkimbizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo inchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Tunaendelea. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Sasa tutaenda tena basi. Tuseme tu hiyo nayo tupate the content ambaye. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo inchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Basi sasa angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo. Tena tutaruka twende basi. Na sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka 10:11 ndio. Basi sasa mimi nina nguvu za nataka hapa 85. Tusome tu hapo tuna 10:10 tena. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hapa ile funzo nilipata kwamba Mungu haangalii miaka ya mtu. Kwa maana tukiangalia Kalebu anasema kwamba alikuwa 40 years alipotumwa aende kuipeleleza nchi. Sasa imefika wakati pia anataka urithi wake. Sasa nikajiambia kwamba unaweza kafika mahali una miaka yako imeenda sana, unaanza kujiuliza kwa nini maisha yangu inaenda aje. Na hapa Kalebu anasema kwamba hiyo 40 years tena aliongezewa another 45 good years. Hasa kakuwa na 85 years. Umri wake ndio ulifika na bado hajapata nini? Urithi wake. Haya. Mtu anafika kwetu unasema Mungu ameniacha. Watu wengine wanafaulu, mbona mimi sifaulu? Na tukiangalia maisha ya Kalebu, Biblia inatuambia kwamba alinung'unika. Ile kitu muhimu sana Mungu aliangalia hapa, alienenda katika utimilifu wa Mungu. Hapa kuna basi nasema, twende 13. Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune kenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Nikaelewa kwamba hapa Mungu haangalii miaka, na miaka ya mtu haitishi mbele ya Mungu. Wewe umefika 40 years na bado hujazaa, hujakuwa sawa. Anataka umjue zaidi na zaidi. Anataka umjue na kukupatia whatever you need, usitoke mbele zake. Sasa hapa nikasoma nikaelewa kwamba Mungu anaangalia mwenendo yangu, utimilifu wangu na yeye. Ikiwa sawa, atakuwa tayari kurelease nini? Baraka zangu kwangu. Mbarikini. Sasa nataka niwaingize ninyi wote kwa ngori. Ninyi wote kwa ngori. Kuna kitu hapa Kalebu amesema. Mimi nimeingizwa kwa ngori.
verse 6. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune, huyo mkenizi, akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu. Watu wangapi wanaweza kudescribe hivyo? Waongeze mtu wa Mungu. Wangapi wanaweza sema Jonathan kutumia kama example? Wewe unajua Jonathan huyo mtu wa Mungu, kazi ambayo ama sisi kwa mtaa tu ndiye unajua nani au huyo anakuanga mlevi au huyo anakuanga msengenyaji huyo nani? Ni swali tu, tuendelee. God bless you. Kaleb akasema, yeye atakayopiga Goliathi safiri na kuutwa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mkewe. 17. Naye Othnieli mwana wa Kenazi nduguye Kaleb aliutwa, basi akampa Aksa binti yake awe mkewe. 18. Kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mumewe, akamtaka aombe shamba kwa baba yake, akashuka katika punda wake. Kale akamuuliza, wataka nini ambaye ni babake? Huyo mwanamke akasema, nipe baraka kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchemi za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini. God bless you. Hapa kwanza, hii ya kwanza, Kaleb aliweka hadi mwenye atafanya nini, atautua ule Kiriathi Sefer, mwenye ataupiga atampea binti yake. Hiyo ni ahadi aliweka na akakuja akatimiza. So nikajiweka hapo, mimi ni mmoja ambao sikwanga atimiza ahadi zangu. Yeah, nilikuwa hapo. Nilikuwa nikisema ni kweli. Hata pita na shindanga akinikumbusha. Nilikuwa nikisema nikipata pesa nitafanya hivi. So nikishapata pesa, mipango inakuwa mingi na sahau, sikumbuki kama niliweka ahadi. Nabadilika, yani sitimizi yani. So kuna wakati mama Flipa alitufunza kuhusu ahadi. So enye ilo jambo lilikaa ndani yangu. Kama sasa hivi nikitaka kuweka ahadi siwekangi. Tunakumbukanga nikiweka nitaingia gold. So nakumbukanga hayo mafunzo wewe. Sasa kuweka ahadi, afadhali nifanye tu wakati nimepata kuliko kuweka ahadi. So hapo mimi nilijikuta mimi ni mmoja ambaye nilikuwa nimepotea. Nilikuwa naweka hali na sitimizi. Haya, nikajifunza hapa kwa huyu mwanamke kutaka urithi. Ndio huyu mwanamke aitishe urithi. Kuna kitu moja mtoto na mzazi. Ya kwamba ndio mzazi akupe urithi, lazima kuwe na heshima kitu ya kwanza. Yaani uhusiano wako na mzazi unakupeleka aje? Uwe mzuri. Nikajifunza hapa waheshimu. Acha tusome kwa sababu kuna wengine kwa YouTube hawajui. Nikajifunza kwamba tukienda Kumbukumbu la Torati chapter 5 verse 16, nasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi nao upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana na Bwana Mungu wako. Nikaona okay, ndio baba akupe urithi, mlikuwa mnapelekana aje? Ndio akuje akubariki. Kama wewe ulikuwa tu mlevi wa kumtusi, hawezi kupea, ama anakutuma na uendi kichwa ngumu. But ukiheshimu ufanye vile mzazi anataka, baraka anakupea zote zote. Yes. Baraka.